Na watu warembo sana huwa akili zao hazipo sana. Kuna mtu anaongea naye? Ah, sizungumzi mbea, ni research. Mimi ni msomi, research kabisa. Nilifanya research kwa watu warembo sana, wale wazuri sana, hawaolewagi. Wewe chunguza, hawaolewagi. Ni michezo ya wanaume. Ukikuta mtu amepinda kawaida, ameolewa na harusi na watoto wake. Yuko nyumbani. Waangalia toke za watu, alafu angalia watu warembo. Utakuta tu mtaani. Kwa nini Mungu ameamua kufanya hivyo? Nitakueleza sababu. Naongea na mtu? Mbona unaanza kujitazama kwa mfano? Kwa nini mimi nimekusema wewe? Unajua, hujajua kwamba ukiwa mzuri sana tayari ni mpaka kwako. Utawaza kitu kingine, unawaza ule uzuri inakugrand. Yeye kuonaga mtu mwenye hipsi. Akitembea anatembea tu akili yake yani ameshafungwa na haoni mbele. Maringo yake yote ni ule mwili wake. Akisimama Mungu anasema huyu mpaka wake utakuwa hapo. Mbona asiolewe? Mbona asiolewe? Mbona sio? Nani amoe mtu ambaye ni mpaka? Sasa wewe saa hiyo ujui hayo. Lakini sisi tunakutazama huyu utaniletea jaribu nyumbani. Maana akili yake anachowaza ni kioo. Sasa mimi saa hiyo sitazami kioo. Natazama miaka iliyobaki kufa kwangu na watoto wangu wameachwa nini? Wewe unatazama kioo. Na ile mwili linazikwa kesho kutwa. Kuna mtu anaongea naye? Mwambie mwenzako kuwa makini, acha maringo akijingajinga hapa. Tunaringa mtu kesho kutwa unakufa, unakuwa mnaoza tu. Unaringa nini sasa? Tafuta mwanamume yote ambaye ni handsome kama ana hela. Hiyo imeshamuua. Yeye atabaki kuchomeka na nini lakini kufuatilia maisha yake nothing. Kwa sababu akili yake imeshafungwa. Naongea habari ya akili kufungwa. Nimekwenda kule Njombe kule kwenye mashamba yetu kule ya nini. Unakuta mtu yuko very simple, very black. Unajua wale majamaa wafupi wafupi wale, wahehe na wabena. Wausi. Unakuta mwanaume anatembea na suruali na nini? Hajakaa sana smart. Lakini kwenye akaunti yake nasoma bilioni 7. Kuna mmoja alikuwa anakaa naye juzi nikiwa Iringa, akaunti yake nasoma bilioni 12. Alafu anaimba pambio kanisani. Na ajitokezi. Mungu ana watu. Alipokuja kuniambia aise inasoma 12B. Umetoa wapi? Nimelima parachichi, nimelima miti na mashamba. Nimeweka huko sijui nifanye. Alikuwa ananiomba ushauri nifanye nini hii pesa. Inanisumbua akili. Mimi sijui cha kufanyia. Naomba Mungu anisaidie nisikimbie kwa wanawake nianze kugawa. Nikampa plani. Unaenewa hapa mjini nayo, jenga hoteli. Ukijenga hoteli, jenga sheli, vitu vya. Nikampa maarifa ya kutumia zile pesa, maana atatumia vibaya. Lakini huyo mtu yuko simple. Wewe hujafika hata M. Lakini. Naongea na mtu. Nasoma Daniel 9, ile aina ya mipaka. Daniel 9, nimesema aina ya mipaka ya 5 yo. Daniel 9, 22, Mungu anakupa akili katika mambo yote. Na Timoteo wa 2, 2, 7. Timoteo wa 2, 2, 2, 7. Mungu anakupa akili, manake akili naweza kwa granted, ikafungwa na shetani. Unawaza vitu vidogo sana kama kijana. Unawaza mambo ya ngono ngono. Unawaza mambo ya dunia dunia. Hauna focus. Uwezi fika mbali bila kuwa na focus ya mawazo makubwa, out of the box. Sasa shetani akikulimit kwenye ile eneo. Ndio maana unajua Watanzania wengi kwa mifumo ya elimu yetu, mifumo ya elimu haimuandai mtu chuo kikuu kuwa independent. Inamuandaa mtu kuwa mwajiriwa, huo ni utumwa. Kwa hiyo akili ya Mtanzania nasoma nipate kazi. Na ndio maana wengi wanaumia maana kazi hamna sasa. Unamaliza, unarudi kwa wazazi. Hauna akili nyingine.
Mungu akumuumba mtu ili ajiriwe. Soma vizuri. Kuna aina mbili za akili ndani ya mtu. Kuna akili za moyoni na kuna akili brain. Sasa maisha haikuwekezwa kwenye akili ya darasani, iliwekezwa kwenye akili za moyoni. Ndio maana watu wengi wenye pesa darasa la saba. Kwa nini? Hawana akili ya darasani, wana akili ya moyoni. Na akili ya moyoni ndio yenye mbinu ya maisha. Nimeongea? Watu wengi wanamiliki mali, magorofa, mabasi, hata chuo kikuu hajaingia. Lakini Mungu amewapa maana akili za moyoni zipo. Na maisha imewekezwa kwenye akili za moyoni. Naomba nikusomee kitabu cha Kutoka 35:35. Uone akili za moyoni. Kwamba unaishi kwa kutumia akili zipi. Akili ya darasani inakusaidia tu kupevuka kuona mambo. Lakini maisha haiko hapo. Ndio maana ukiishi kutegemea elimu, mavieti, kitu gani, unafeli. You fail. Lakini ukiishi kwa kutumia akili za moyoni, unaweza kumkuta mtu yuko kawaida tu, lakini Mungu anamwondolea mipaka ya ajabu sana na anatawala. Hello. Siko hapo mpata kitu? Na wanaume hii ndio wamepewa sana, wanaume. Wamepewa sana akili za moyoni kwa sababu they are leaders. Ni viongozi wa families. Kwa hiyo Mungu anakujalia hichi kitu kwa sababu maalum. Wamama sio sana, ni wachache wenye neema hiyo. Lakini wa baba ni must. Kiongozi yote wa familia, kiongozi yote wa nchi, lazima upewe akili mbili. Nje ya akili mbili utakuwa mwanaume suruali, mafanana na. Baba, huko kupigiwa makofi ni ngumu. Yesu tusaidie tu. Umenileta mahali pa ajabu sana. Kutoka 35:31, akili za moyoni. Naongea na mtu. Mwambie mwenzako una akili zipi kati ya hizi mbili? Ya darasani, ya moyoni. Anasemaje? Mtu mwenye akili za moyoni sio mwenzio. Yuko mbali kweli. Nakueleza ukweli. Ukiona unaishi maisha ya kawaida sana. Maisha ya kawaida sana, yani akili zako unazozitumia ni za kawaida sana. Lakini ukizumia akili za moyoni, unaweza kutikisa wafalme. Yusufu wa kutumia elimu mbele ya Farao, alitumia za moyoni. Tumpate wapi mtu kama huyu? Kwani watu hawakuepo, walikuepo lakini mwenye akili hiyo hayupo. Ni mtu wa kwanza kutengeneza wizara ya kilimo Misri kwa kutoa ushauri kwa mheshimiwa Farao. Kwamba Farao, jitafutie mtu atakayetengeneza magala, wizara ya kilimo, haikuepo. A champion of agriculture institutes. Alipotengeneza ile, mfalme akasema, "Hey, umecreate kitu ambacho hakiwepo Misri. Nimpate wapi mtu kama huyo? Wewe ndio utakaye create mifumo ya wizara ya kilimo na kuweka magala." Hiyo sio akili ya darasani. Hiyo akili za moyoni.